Hii ndio inaitwa ESM board. ESM board. Okay. Hii ndio ambayo unakuta kuna wakati huwa inakufa, alafu ukibadilisha inabidi manufacturer akikutumia na kutumia na kodi fulani hivi. Okay. Ambazo unaziingiza. Yaani ikifa hii, ukiwasha tip, inaisha kwenye self test. Hiyo ndio, yaani ni nani, ni feature yake kubwa. Okay. Kwamba yes, inaitwa ESM board, embedded